lakini bado uvundo uko. Baadaye itaanza mvua nyingi nyingi kiasi ya kuwa mvua ile itaweza kubeba miili na mifupa ya mfu wa Juja wa Majuja iende ikawatupe mbali kabisa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمورنا الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا innaka ala kulli shay'in qadir. Ndugu watazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-majid wa tarakna ba'dahum yamuju fi ba'din wa nufikha fi as-suri fajama'nahum jam'an. Ba'da kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, tukiwa katika kuhitimisha habari inayo muhusu Dhulqarnaini na uhusiano wa Dhulqarnaini na kaumu ya Ya'juja wa Ma'juja, ambapo ndiyo shari ya viumbe walioishi katika juu ya ardhi, ambapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewasifu kuwa ni mufsiduna fil ardhi. Katika kipindi kilichotangulia tulisema kuwa hawa ya Ajuja wa Majuja watakuwa ni wenye kuleta uharibifu mkubwa mno juu ya ardhi, haijawahi kutokea kabla yao na baada yao. Miongoni mwa sifa waliosifiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa wao watakuwa ni wenye kuishi umri mrefu, na vile vile watakuwa na uchoyo wa kunywa maji ili viumbe vingine wasiyapate yale maji, kama vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyofafanua kuwa watakapofika katika ziwa la Buhaira au ziwa la Tabaria watakunywa maji yote, na baada yake watu watakosa maji kwa sababu ya roho zao zilivyo mbaya. Hawajuja wa Majuja, kama alivyotusifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako chini ardhi. Lakini katika muda huo ambao wako chini ardhi, itafika wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awe ni mwenye kutoa idhini wajitokeze katika ardhi na waanze kuleta uharibifu. Wanadamu ambao hawajui hawa Juja wa Majuja bila shaka wataleta upinzani dhidi yao. Baada ya kuwa wao watakunywa maji yote, hakuna mtu ambaye ataweza kusimama mbele yao kivita. Yoyote ambaye atasimama mbele yao, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nguvu na watakuwa ni wenye kushinda. Wataharibu mimea, wataharibu kila kitu, wataibia watu wanyama wao, na vile vile kila ambaye atakuwa ni mpinzani asiyekuwa wao watakuwa ni mwenye kumwangamiza. Hali hiyo itaendelea, Juja wa Majuja wakileta ufisidifu mkubwa katika ardhi, na ni moja katika alama za kiyama
Wakati huo Juja wa Majuja akiwepo juu ya ardhi, itakuwa kumetokea vita kabla yao, nayo ni vita baina ya Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam na Masihi ad-Dajjal. Baada Isa alayhi salatu wassalam kushinda vita dhidi ya Masihi ad-Dajjal pamoja na al-Mu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo atawatoa hawa Juja wa Majuja. Watakuwa wakileta ufisidifu juu ya ardhi kila mahali watakapokwenda. Hapa itakuwa wanadamu wanahitaji mtu wa kuweza kuwasaidia, lakini hakuna atakayeweza kusimama mbele yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamteremshia wahi Isa alayhi salatu wassalam akimwambia, inni akhrajtu ibadan li, hakika mimi nimewatoa viumbe vangu mimi vilivoko chini ya milima na majabali, vilivofungiwa chini ya ngome na Dhulqarnaini. Hawa viumbe hakuna ambaye ataweza kupigana na wao. Isa alayhi salatu wassalam baada kuteremshiwa wahi huu atapewa uongozi au atapewa muongozo, nao ni kuwa an yakhtabia huwa wa atba'ahu min almu'minina, awe aende akajifiche yeye na wafuasi wa ummati Muhammad katika almu'minin watakaoishi katika zama hizo, waende mpaka katika jabali At-Tur. Majabali ya Tur ambayo yapo katika jangwa la Sinai ndipo majabali makubwa zaidi alipoteremshiwa Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam alwahi na akapewa utume, na ndipo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu kuwa katika jangwa hili la Sinai palipo na mizaituni mingi, Isa alayhi salatu wassalam pamoja na almu'minun wafuasi ambao ni wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na yeye, waende mpaka katika mapango yaliyopo katika majabali ya At-Tur katika jangwa la Sinai, waende wakajifiche. Katika hali hiyo ya kujificha, Juja wa Majuja watakuwa wanaleta uharibifu mkubwa. Ndio maana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia au anatuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auha Allahu Isa alayhi salatu wassalam, anni qad akhrajtu ibadan li la yudani li ahadin biqitalihim fahriz ibadi ila At-Turi. Kuna waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatoa, la yudani, hakuna atakaye waweza kupigana na wao. Isa alayhi salatu wassalam pamoja na wafuasi wake almu'minuna alkhullas almujahiduna alkhullas alatqiya, ambao wameamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahlu tauhid, wataingia katika mapango wajifiche. Anasema mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika wakati huo Isa akiwa amejificha pamoja na wafuasi min almu'minin, hali ya maisha yatakuwa magumu mno kiasi ya kuwa, anasema mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, chakula kitakuwa ghali na kilicho ghali zaidi, akatoa mfano mtume sallallahu alayhi wasallam ni kichwa cha ng'ombe. Kichwa cha ng'ombe si chakula ambacho watu wengi wanapenda. Watu wanapenda kula nyama steki, nyama ambayo haina mifupa, maini, mafigo, vyakula vizuri vizuri. Lakini huoni ukaona watu wakipigania kichwa cha ng'ombe au kichwa cha mbuzi, japokuwa ni katika vitu ambavyo watu wanakula. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huo kichwa cha ng'ombe kitakuwa ghali mno kushinda maelezo ambayo mtu anaweza kufikiria ni 1000, 10000, 20000.
ni wachache ambao wataweza kununua kichwa cha ng'ombe ili waweze kula. Hali hiyo Isa alayhi salatu wassalam akiwa amejificha, huku Juja wa Maajuja wakileta uharibifu. Kila atakayesimama mbele yao watakuwa ni mwenye kumwangamiza. Baada ya kuona Juja wa Maajuja wameshinda watu wote, hakuna ambaye anasimama mbele yao, watatakabar, waonyeshe kwamba wao ni majabari, waonyeshe kwamba wao hakuna anayewaweza, watu wote wa duniani na jeshi lote la duniani wamelimaliza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itawajilia wao fikra kuwa ikiwa watu wa duniani tumemaliza, tumepigana na wao, tumewashinda, imebaki watu walioko mbinguni, yani nuharib, tupigane, ala man fi samai, na wale ambao walioko mbinguni. Wakikusudia walioko mbinguni malaika, wakikusudia walioko mbinguni Allahu jalla jalalu. Wataanza hawa Juja wa Maajuja kuchukua mishale yao na kuanza kuitupa juu. Wanapoirusha mishale yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwazidishia uharibifu juu ya uharibifu na upotofu juu ya upotofu, waweze kutakabara, na itokee sababu kwamba wao sasa hivi wameona afadhali wapigane na walioko mbinguni, basi wakitupa ile mishali yao, ikirudi inarudi na damu. Kila wakitupa inarudi na damu. Wakawa na ghurur na kibri na jauri na khayal kuwa ikiwa tumewashinda watu wa duniani, hata watu walioko mbinguni tumewashinda, na sababu ya kuwashinda ni ile mishale na mikuki, pindi wanapoirusha inarudi na damu. Wakawa wanayakini kwamba wao wanapigana na watu walioko mbinguni. Baadhi ya maulama wanasema hii inafanana sasa hivi katika zama zetu, mataifa makubwa yanayomiliki silaha kubwa sana na uwezo mkubwa wa kijeshi wameanza kufikiria kuweka silaha katika anga ya juu, wakaipa jina zile silaha na ile vita vya wao kuwa ni Star War, vita vya nyota. Maulamai wa kisasa wanasema hii nadharia ya kuwa iko na silaha katika anga ya juu ni nadharia inafanana na mtizamo wa Juja wa Maajuja wakati wa akhiru zaman, kutumia silaha zao kupiga na kuzituma angani. Bila shaka mshale unapoenda juu utauona, na unaporudi una damu utauona, lakini huenda pengine ikawa ni majazi au mafumbo na ijazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya miujiza, kuwa itakuja zama miongoni mwa zama za akhiru zaman watu wafikirie kupigana katika anga ya juu ili kumaliza walioko chini. Baada ya hapo wakawa na kibri na jauri, na bado wanatuma silaha juu zinarudi na damu, wakawa wanaamini kwamba wao tayari washamaliza hata walioko juu. Katika muda huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuangamiza na mwisho wa hawa Juja wa Maajuja. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya Isa alayhi salatu wasalam kuingia katika lile pango, na maisha yatakuwa ghali kiasi ya kuwa kichwa cha ng'ombe kinaweza kikauzwa kwa thamani ya ng'ombe 100. Allahu subhanahu wa ta'ala, ili kuhifadhi na kumhifadhi Isa alayhi salatu wasalam pamoja na wafuasi wake, fayursilu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu atatumiliza wadudu ambao wanaitwa an-naghfu. An-naghfu
ni wadudu kama mfano wa kupe ambao wanakuwa katika shingo za wanyama au katika pua au katika nyuso za wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hawa kupe watakuwa ni miongoni mwa wanajeshi wa Allahu Jalla Jalaluhu, watateremka, kisha baada yake mmoja atakuwa ni mwenye kumuingia kila nafsi ya Ya'juj wa Ma'juj katika shingo yake. Atakapoingia katika shingo yake, ile sumu na maradhi yatakao wafikia, basi watakuwa ni wenye kuanguka mmoja baada mmoja. Wakiwa ni wenye kuanguka mmoja baada mmoja, na mpaka wamalizike wote, Isa alayhi salatu wassalam bado yuko katika pango, hawezi kutoka nje wala hajui kitu gani kinachoendelea nje, na ilhali Ya'juj wa Ma'juj tayari washafariki. Na sababu ya kufariki si vita baina yao na Isa alayhi salatu wassalam, bali ni kupe. Baada ya kuwa wamefariki na wameanguka wote mara moja, hakuna tena Ya'juj wa Ma'juj juu ya ardhi. Isa alayhi salatu wassalam yuko ndani ya pango. Mmoja katika wale walioko katika pango pamoja na Isa alayhi salatu wassalam atajitolea nafsi yake, atajitolea muhanga, aseme mimi najitokeza na kwenda nje ya pango, kwenda kuchungulia na kujua hali kunaendelea namna gani. Ikiwa nitakufa, basi ameridhia, na ikiwa atapona atarudi na habari. Basi yule bwana akatoka, au atatoka wakati huo, aende mpaka nje ya ile pango, aanze kuangalia na kutembea, kisha baada yake aone Ya'juj wa Ma'juj wametapakaa juu ya ardhi, wamekufa wote juu ya ardhi, hakuna ambaye anataharak au anaweza kufanya lolote la kusimama au kutembea. Ya'juj wa Ma'juj wote wamefariki. Baada yake huyu mtu atakuwa ni mwenye kusimama na kusema, kuambia, ya ma'ashara al-muslimina, enyi wa Islamu, abshiru, bashirieni jambo la kheri, inna Allaha azza wa jalla qad kafakum aduwakum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatoshelezieni nyinyi na amewahifadhieni nyinyi dhidi ya adui wenu. Ikawa huyu bwana aliyejitolea ndiye aliyewajulisha Waislamu pamoja na Isa ibn Maryam kuwa Ya'juj wa Ma'juj wamefariki. Baada ya Isa alayhi salatu wassalam kupata habari kuwa Ya'juj wa Ma'juj wamefariki, watatoka nje ili kuthibitisha maneno ya huyu mtu ambaye amewaletea habari. Baada ya kutoka nje, wanapata hakuna mahala pa kuweza kukanyaga ila kuna mfu na uvundo wa maiti ya Ya'juj wa Ma'juj kila mahali. Hata kuinua hatua utamkanyaga mtu au utamkanyaga mfu aliyefariki katika kizazi cha Ya'juj wa Ma'juj. Hii ni kuonyesha namna watakavyokuwa wengi kiasi ya kuwa hata hakuna nafasi ya kukanyaga. Ya'juj wa Ma'juj akiwa amemalizika na Isa alayhi salatu wassalam ameshatoka kwenye pango, hawajui wafanye nini kwa sababu uvundo wa harufu imetanda kila mahali. Bila shaka kuna umuhimu wa kuelezea kutakuwaje. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, baada ya Isa kutoka, atatumiliza ndege. Hawa ndege ambao watakuwa shingo zao ni ndefu na kwenye migongo yao wana nundu kama mfano wa nundu ya ngamia. Ukiangalia katika baadhi ya historia ya zamani,
hii sifa ya hawa wanyama aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa wao ni walaji nyama, wao wana vichwa kama ndege na shingo zao ni ndefu kama mbuni, lakini katika migongo yao wana nundu kama ngamia. Ukiangalia katika baadhi ya viumbe vya zamani ambao vinaitwa dinosaur, utaona sifa kama hizi. Hata leo utaona katika mbuga za wanyama, baada wale wanyama kuwawinda wanyama wenzao na kuwala na kubakisha baadhi ya mfu wao, wanakuja ndege. Ndege ambao ni tai. Na hawa wanaanza kula mabaki ya wanyama walioliwa, ima na simba au na chui au na fisi. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, fi akhiriz zaman kutakuweko na ndege ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatumiliza. Mfano wao ni kama mfano wa vichwa vya buni, migongo yao ni kama nundu za ngamia, kisha baada yake waanze kula wale juja wa majuja mmoja baada ya mwingine. Baada ya kula, wengine watakuwa wakiwabeba na kiwatupa mbali, Mwenyezi Mungu anajua watatupa wapi. Kwa hivyo kazi mbili itakayofanywa ni kuliwa hawa na ndege na baadhi ya ndege, kama vile mfano wa eagles ambao wanabeba kwa makucha yao wanyama iliyobakia na kwenda kula mbali au kwenda kuitupa mbali. Basi hali kama hiyo itakuwa ni yenye kuendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumiliza ndege watakula na ndege wengine watabeba mfu na nyama za hawa juja wa majuja kwenda nao na kula mbali au kuwatupa mbali. Lakini bado uvundo uko, hawataweza kuamaliza hawa juja wa majuja kwa sababu ni wengi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akituhadithia, thumma yursilu Allahu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatumiliza al-matara, mvua, fayaghsilu al-ardha, baadaye itaanza kuvua nyingi nyingi kiasi ya kuwa mvua ile itaweza kubeba miili na mifupa ya mfu wa juja wa majuja, iende ikawatupe mbali kabisa. Ardhi ile iwe ni yenye kutakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyesha mvua. Mvua ile itakuwa na baraka, mvua ile itakuwa na khair. Nayo asli ya mvua au asli ya maji ya mvua yana baraka. Inna anzalna minas samai ma'an mubaraka, hakika sisi tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyo na baraka. Na mvua itakayonyesha wakati ule wa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam pamoja na wafuasi wake na juja wa majuja wabebwe, ili mvua itakuwa na baraka kupita maelezo ya baraka aina yote. Ardhi itamea, na walipo katika jangwa la Sinai kutamea, matunda yataanza kunawiri, vyakula vitaanza kunawiri, kila kitu kitakuwa kinaweza kupatikana kwa njia ya urahisi. Na maulamai wanasema huu muda wa baina ya Isa alayhi salatu wassalam kuanza kupigana na ad-dajjal na kupigana na Ya'juja wa Ma'juja utachukua muda wa miaka 7. Katika miaka hii 7 Isa alayhi salatu wassalam, kwa baraka ya Allahu jalla jalaluhu, ardhi imenea baraka, ardhi imenawiri. Isa alayhi salatu wassalam naye atatafuta mke awezi kuoa mke katika jamii ya Kiarabu, katika ardhi ya Sinai au Filistina au Sinai ambayo tunaifahamu hivi sasa baina ya Filistin na Masri. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu baada yake watu wakaishi maisha mazuri, watu wakiniemeka, hakuna tena vita, kumetulia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika kipindi hichi cha Ya'juja wa Ma'juja mpaka kuondoka kwake, ibada ya haji
itakuwa ikiendelea. Angalia subhanallah, yani Juja wa Majuja, Masihi Dajjal, Dabatul Ardi, balaa moja kwa moja juu ya ardhi. Hawa Juja wa Majuja wanaleta fitna kubwa, Masihi Dajjal analeta balaa kubwa, lakini nje ya Makka kumewekwa malaika wanailinda, na nje ya mji wa Madina ameweka malaika wanailinda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan yatawaqqaf alhajj, haji haitasimama hata wakidhihiri Juja wa Majuja. Wanapofariki, ibada ya haji itakapoendelea, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atatoa upepo mwinana, upepo ambao kila mmoja anaupendelea, upepo ambao una harufu mzuri. Ule upepo mzuri, harufu yake mzuri, ya manukato ya udi, ya mawardi. Watu watastaajabu, harufu hii inatoka wapi? Watafikiria labda inatoka kwenye miti, labda inatoka kwenye mashamba, lakini harufu si ya kawaida, harufu ya kiajabu. Mtu ataitafuta chanzo cha ile harufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema harufu ile itatoka katika makwapa ya watu. Kawaida mtu anapokuwa na harufu mbaya, kitu ya kwanza anachokiangalia, anaangalia makwapa yake, ana harufu au hana harufu. Na mtu akijifukiza au akijipaka perfume, kitu ya kwanza anajipaka kwenye makwapa yake. Sasa wakati huo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rihun tajiba fatakhudhahum, itawachukua na ikawabeba, tahta abatihim, chini ya makwapa yao. Mtu akiangalia ile harufu inatoka wapi, akijinuka kwenye, akijinusa kwenye kwapa lake, hiyo ndio inakuwa sababu ya kifo chake. Fayakbidhu Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atamkabidhi roho yake na nafsi yake, afariki pale pale. Lakini hawa watakaofariki si watu wote, ruhun kullu mu'minin wa kullu muslimin, ni roho ya kila muislamu na kila mu'min. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ataondoa kabisa juu ya ardhi kila mu'min na kila muslim. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taqumu saa, hakitasimama kiyama mpaka pakosekane watu juu ya ardhi wenye kuisoma Qur'an na wenye kusema la ilaha illa Allah. Itakapokosekana juu ya ardhi, na sababu ya kukosekana juu ya ardhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapouvumisha upepo, na watu wataanza kunusa ile harufu ya upepo ambayo ina manukato. Mtu akinusa tu harufu yake kwenye makwapa, anakuwa ndio sababu ya kufariki kwake. Fayabqa shiraru khalqillah, baada yake patabaki watu wa ofu. Wafihim taqumu saa, na baada ya watu wema kuondoka, na baada Qur'ani kuondolewa katika vifua vya watu, na baada ya muuminina na waislamu kuondoka kabisa, hakuna anayesema la ilaha illa Allah, watabaki shiraru khalqillah, viumbe vibaya, hao kiyama kitasimama juu yao. Ndugu mtazamaji, ikiwa tumehitimisha kikao cha kumwelezea Dhulqarnain na vile vile Juja wa Majuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, akinakili maneno ya Dhulqarnain, hadha rahmatun min rabbi, uwezo wa kujenga ile ngome na uwezo wa kwenda magharibi na uwezo wa kwenda mashariki na uwezo
wa kwenda kaskazini na uwezo wa kujenga ngome na kuzuia Juja wa Majuja. Rahmatun min Rabbi, ni rahma aliyopewa na Allahu Jalla Jalalu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi rahmatihi wa minnatihi atujalie katika haya ambayo tumeyazungumza katika mizani alhasanat, waliochangia katika nyuma ya kamera na nyuma ya television, waanzilishi na wasaidizi, na kila aliyejihusisha na kuangalia na kutizama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie rahma na maghfira. Ikiwa tumekosea, ni sisi kwa sababu ya uchache wa elimu yetu, na ikiwa tumeafikiwa kusema ya sawa, fa min Allahi azza wa jalla. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.